أفضل الأيام في كل الأعوام، تلك العشر من رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، أيها المشاهدون، بعض الفوائد في العشر الأواخر من رمضان. حديثنا اليوم عن ليلة القدر. Mazungumzo yetu kwa siku ya leo insha Allah, katika halaka hii ya leo tutazungumza na kukumbushana kunako Lailatul Qadr. Lailatul Qadri lailatun mubaraka. Usiku huu ambao umeitwa ni usiku wa cheo, ni usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameubariki, wa hiya afdhalu layali al-aami itlaqan. Na ndio usiku uliokuwa bora katika masiku yote ya mwaka mzima itlaqan. Fahiya afdhalu min alfi shahr. Usiku huu wa Lailatul Qadr ni usiku ambao uliokuwa bora min alfi shaharin, kuliko miezi 1000. Subhanallah, usiku mmoja kwa miezi 1000. Ni fursa iliyoje, ni fadhila iliyoje, ni utukufu uliyoje. Wa fiha unzila alquranu jumlatan wahida min allawhil mahfuz ila baitil izzati fi samai dunya. Usiku huu umekuwa ni mtukufu kwa sababu umebeba mambo matukufu. Usiku huu ndio usiku ambao iliteremshwa Qur'ani jumlatan wahida, kwa ukamilifu wake ikaja katika Baitul Izza, katika mbingu ya dunia. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhan ndani yake imeteremka Qur'ani, kama anavyosema Allah Jalla wa Ala, shaharu Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Na Qur'an kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imeshuka katika usiku wa Lailatul Qadr. Faman asaba fadlaha faqad asaba al-khayra kullah. Kwa hiyo yule ambaye atawafikishwa na Allah, akawa ameudiriki usiku huu, akawa amediriki kupata kheri za usiku huu, huyo basi amepata kheri zote, amepata fadhila zilizokuwa zote. Waman qamaha imanan wahtisaba. Na mwenye kusimama katika usiku huu, akawafikishwa na Allah akasimama katika usiku huu, imanan wahtisaban lithawabiha, kwa imani na kwa kutaraji kupata thawabu na malipo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi yughfaru lahu ma taqaddama min dhanbi, kwamba mtu huyu anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Wa man hurima khairaha faqad hurim. Na yule atakayekosa khairi zake, pengine imeingia usiku wa Lailatul Qadri, mtu ameshughulishwa na mambo yasiyokuwa na maana, au amesinzia, hakujikipu bize na ibada, akaikosa khairi yake, atakuwa ameharamishiwa, amenyimwa, amekosa khairi zote. Allah Jalla wa Ala ameuzungumzia usiku huu katika surati al-Qadri, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika tumeiteremsha hii Qur'an katika usiku wenye cheo, katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, na ni kipi kitakufahamisha ukautambua usiku huo wenye cheo? Lailatul qadri khairum min alf shahr, usiku huo wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha, wanashuka na kuteremka malaika na roho, yani Jibril, ndani ya usiku huo. Min kulli amrin, kwa kila jambo ambalo wameelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kulifanya hapa duniani. Salamun hiya, usiku huo unakuwa ni usiku wa amani. Hatta matla'i al-fajri, mpaka kuchomoza kwa al-fajiri. Na pia katika surati Dukhani Allah Jalla wa Ala amezungumzia, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku huo wenye baraka. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza, waman qama lailatul qadri imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama usiku wa cheo kwa imani na kwa kutaraji malipo kwa Allah, anasamehewa madhambi yake. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimi na wewe kuudiriki usiku huu, lakini atujalie ni katika wale watakaopata khairi za usiku huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu. Kwa hiyo tujipinde ndugu zangu kwa masiku machache yaliyosalia, ili tuweze kuondoka na ngawira hizi. Wa ila liqa'in qadim wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa jazakumullahu khairan. Hani'an ayyuhal ashab, hani'an ayyuhal ahbab, innal 'ashra qad dakhalat wa ja'at nafhatul iman.